Kwa majina ni Joseph Ngare kutoka Donholm, Nairobi County. Nimekuja kwa soko ya Howlow kuchukua gari langu ambayo nilipurchase kwa shilingi 1861. Naimiza ndugu zangu, marafiki zangu waweze kuja kubid. Kuna bidhaa nyingi. Kwa hivyo na ni bei nafuu na ya chini. Bid now. Amini usiamini. Probox ni 40 bob tu kwa soko letu la Howlow. Tuma 40 bob kwa paybill number 777892. Account, weka neno car kufuatiwa na bidi yako ya chini na ya kipekee.